Nam, hichi ndicho kinachoendelea huko nchini Ukraini usiku huu. Mlipuko mkubwa umetokea huko nchini Ukraini katika mji mkuu wa Kiev kama ambavyo unapata kuona hapa. Jeshi la Urusi limeendelea kufanya mashambulizi makubwa zaidi katika mji mkuu wa Ukraini ambao unafahamika kama Kiev kutokana na uharibifu ambao umefanywa na mataifa ya magharibi katika kuikabiri Urusi. Basi haya ni matokeo ya majibu ya kile ambacho wamekifanya, basi wanaripwa kwa namna hii. Makombora ya kutisha yanaendelea kupita katika anga la Ukraini kama ambavyo unapata kuona hapa, na huku yakiendelea kupiga miji mbalimbali ya Ukraini, na mashambulizi haya yameendelea kuteketeza zaidi silaha za NATO na kambi za Ukraini ambazo zimeendelea kutumiwa vema kabisa katika kuratibu mambo mbalimbali ya kukabiliana na jeshi la mamluki mbalimbali wa NATO wameendelea kufa katika mashambulizi haya ambayo yanafanywa na jeshi la Urusi huko nchini Ukraini. Na makombora mazito kama ambavyo unapata kuona hapa yameendelea kushuhudiwa yakiteketeza kambi mbalimbali za Ukraini. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu, wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali na update mbalimbali za kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraini. Naam, twende sawa mwanzo mpaka mwisho, nami naendelea kukufafanulia kuhusiana na kile ambacho kinatendeka. Haya mashambulizi ambayo yamefanywa na jeshi la Urusi huko nchini Ukraini usiku na mchana, basi ni mashambulizi ambayo yameonekana kutisha kweli kweli na kuleta matokeo mabaya zaidi kwa taifa la Ukraini. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu, wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu. Utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, jeshi la Urusi limezidi kufanya mashambulizi makubwa ya makombora mazito katika taifa la Ukraini na katika mji mkuu wa Kiev, ambapo mashambulizi mbalimbali ya anga yameendelea kutokea na kuleta uharibifu mkubwa zaidi ndani ya taifa la Ukraini, hususan katika mji mkuu Kiev, ambao mpaka hivi sasa umeendelea kupigwa kwa makombora mazito mazito. Na ndani ya hili wiki basi Ukraini imeendelea kupitia changamoto kubwa sana, yani huu mwezi wa tano basi umekuwa ni mwezi mgumu zaidi kwa taifa la Ukraini kufuatia mashambulizi ambayo yanaendelea kufanywa na jeshi la Urusi. Naam, mpaka hivi sasa rais wa taifa la Urusi bwana Vladimir Putin ameendelea kuamuru vyombo vya anga viendelee kufanya mashambulizi zaidi huko nchini Ukraini, na popote panapoonekana kuwa na upinzani basi yanatumika makombora makubwa zaidi ili kuhakikisha kwamba Ukraini wanaondoshwa kabisa katika maeneo yote ambayo Urusi imeyatarget na kuyamiliki mpaka hivi sasa, na mengine wanahitaji kuendelea kuyamiliki zaidi. Na huku mji mkuu Kiev ukiendelea kupigwa zaidi kwa makombora mazito mazito, mpaka hivi sasa hali ya huko Ukraini katika mji mkuu Kiev ni hali ya hatari kutokana na makombora mazito ambayo yameendelea kurushwa na jeshi la Urusi. Jeshi la Urusi linafanya mashambulizi kwa namna mbalimbali huko nchini Ukraini, ikiwemo kurusha makombora na kudondosha kutoka kwenye ndege kubwa za kivita ambazo zinapita katika anga za mbali na kudondosha makombora hayo moja kwa moja na kuichakaza Ukraini katika miji mbalimbali ambayo imeendelea kushambuliwa zaidi, ikiwemo mji huu wa Kiev ambao tangu kuanza kwa mwezi wa tano mpaka leo basi ni mashambulizi mengi sana yameendelea kutokea, na huku tukiona uharibifu mkubwa zaidi na maghala ya silaha yakiendelea kuharibiwa. Na kubwa kuliko ni kwamba silaha za NATO zimeendelea kulipuliwa zaidi huko katika miji mbalimbali ya Ukraini kutokana na namna ambavyo jeshi la Urusi limeendelea kutumia drones ambazo
ambazo zimeendelea kupeleleza, na huku wanapobaini basi mlipuko mkubwa unatokea katikati ya mji kama ambavyo unapata kuona hapa. Naam, nikusika karibu na channel hii, na wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, waweza kujiunga na channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, ili uendelee kujipatia video mbalimbali na update mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Nasi tunaendelea kukuletea kwa ukaribu zaidi kile ambacho kinatokea huko. Lakini kwa uhalisia ni kwamba jeshi la Urusi mpaka hivi sasa limejitoa mwanga katika kukabiliana na mataifa ya magharibi ambayo yameendelea kutuma silaha hapo nchini Ukraine, kumwezesha bwana Vladimir Zelensky ili aweze kukabiliana na jeshi la Urusi. Na kilichopelekea jeshi la Urusi kufanya mashambulizi makubwa namna hii ni kutokana na tamko la serikali ya Marekani ambayo imeonyesha wazi kwamba itaipatia Ukraine, na sio kusema tu bali imeipatia Ukraine silaha za kuweza kufika mpaka katika taifa la Urusi. Na hii imepelekea jeshi la Urusi kuona kama tayari wamekwisha anza vita, na hivyo mashambulizi makubwa zaidi yameendelea kufanyika katika taifa la Ukraine. Na huku katika misitu pia kukiendelea kuwa na mapambano ya hapa na pale, ambayo tunaona vikosi vya Urusi vimeendelea kupiga kambi mbalimbali za Ukraine ambazo zimeendelea kuleta changamoto mbalimbali, na huku wakiendelea kulipua miji mbalimbali ambayo imeonekana kutumiwa zaidi na mamluki wa NATO. Basi makombora makubwa yanaangushwa kama ambavyo unapata kuona katika video hii, na makombora hayo yanadondoshwa kutoka anga za mbali kutokana na ndege za kivita za Urusi ambazo zinapita katika anga za mbali na kudondosha makombora hayo, na makombora hayo moja kwa moja yanaenda kupiga sehemu iliyotargetiwa, na hii inapelekea hali ya uko Ukraine kuwa ngumu zaidi kutokana na namna ambavyo wameendelea kukutana na kipigo kitakatifu kutoka kwa vikosi vya Urusi. Bwana Vladimir Putin, rais wa taifa la Urusi, amedhamiria kuwashughulikia mataifa ya magharibi ambao wameendelea kupeleka misaada mbalimbali pale nchini Ukraine, hususan misaada ya kijeshi na silaha mbalimbali za kufanya uharibifu mpaka ndani ya taifa la Urusi. Mpaka hivi sasa bwana Vladimir Putin ameahidi kuwanyoosha mataifa ya magharibi, na kwa kulithibitisha hilo ameanza kushughulika na Kyiv kwa hari na mali, na huku akiendelea kutumia silaha nzito hata zile ambazo zimekatazwa na mataifa ya magharibi, ambayo hapo awali walidai kwamba bwana Vladimir Putin iwapo akatumia silaha nzito kama hizo katika taifa la Ukraine, basi itasababisha wao kuingilia. Lakini mpaka sasa tunaona silaha nzito zinatumika kama milipuko ambao umepata kuona hapa, basi hizo ni moja kati ya silaha nzito ambazo zimetumika huko nchini Ukraine. Ni nini kinafuata baada ya mashambulizi haya? Je, Marekani itaingia moja kwa moja katika kupambana na Urusi ana kwa ana, ama wataendelea kutuma mamluki wa mataifa ya magharibi ili waweze kuisaidia Ukraine? Lakini katika hayo yote bado wanazidi kupambana huko nchini Ukraine. Ni kwamba mpaka hivi sasa tunavyozidi kuongea ni kwamba huko hali sio nzuri kabisa kutokana na namna ambavyo pigani kupige inaendelea. Lakini mashambulizi yanayofanywa na jeshi la Urusi dhidi ya vikosi vya Ukraine na mamluki wa NATO ni mashambulizi ya kutisha, ambayo si rahisi kabisa kwa Ukraine kutoboa mikononi mwa vikosi vya Urusi, ambavyo viko tayari vikiwa vina amri moja kutoka kwa bwana Vladimir Putin, ni kushambulia popote palipoonekana kuwa na upinzani, basi linatumwa kombora zito na kusambaratisha kila kilichopo katika eneo husika. Na hivi sasa jeshi la Urusi limebezi zaidi katika kulipua kambi za Ukraine, yani panapoonekana pana kambi ya Ukraine drones inatumwa, na drones ikisha hakiki na kutoa taarifa za kiintelijensia, ndipo kombora lina dondoshwa katika kambi hiyo na kusambaratisha kila kitu. Na haya ni moja kati ya mashambulizi ambayo taifa la Urusi limeamua kwamba lishughulike nayo, na huku wakiwa na dhamiri ya kuteketeza mamluki wa NATO zaidi, ambao wameendelea kutumwa tangu kuanza kwa operation mnamo mwaka 2022 mpaka hivi leo, ambapo tunashuhudia mamluki wanauawa, mamluki wanaongezeka huko nchini Ukraine, na hii imepelekea bwana Vladimir Putin kuamua kumalizana nao kwa namna kama hii ambayo tunaona kwamba anatumia makombora mazito zaidi.